si sawa wema ila tayari hiyo ila tayari si sauli popote pale napokwenda Magufuli na mimi ni mwana wa tayari makofi ya ligi ligi Mshauri ni wale kwa niwaalike sasa kamati ya chakula wakati mheshimiwa Mario anamalizia zawadi kwa wazazi kamati ya chakula mtakuja kutupa maelekezo moja kwa moja ni namna gani tutakwenda kupata chakula tutaona naomba zawadi kwa ajili ya Mario sasa